Sanga tuko na brother mmoja hivi ambaye mnamuonaga mara nyingi kwenye tamthilia hivi za kapuni nyingi series nyingi. Ya brother inakuaje? Bwana good kabisa. Kwema brother. Mbeya vipi? Mbeya bwana. Mbeya iko safi. Niseme iko safi kwa sababu tu ina sifa yake ya kusema kwamba mnataga Mbeya green nini? Kwa hiyo nimeiona, bahati nzuri nimekuja, nimetembelea maeneo, nimefanya utalii wa ndani, nimeikubali. Mbeya iko poa sana. Baridi kipindi hichi sio baridi kwa sababu mara nyingi mimi nimekuja Mbeya kwa hii design kama kawaida. Kuna kipindi ukija mwezi wa 7 wa 6 huo ni mchaka, lakini sasa hivi sio baridi ya kutiisha, tunaishi nayo. Okay, hii mara ngapi kuja Mbeya? Ni sikumbuki, ni mara nyingi. Mimi nyumbani Mbeya, nikisema nyumbani Mbeya mimi nimeoa Mbeya. Kwa hiyo mara nyingi nakuja kwa sababu ni ukweni. Ukweni. Huku umekuja kwa shughuli ipi labda? Mimi kilichonileta huku bwana kwa safari hii kimenileta ni tuzo za wasanii. Tuzo za wasanii ndo kimenileta. Ni jambo ambalo limenitoa Dar es Salaam kuja huku Mbeya kwa sababu tu tuzo yetu sote wasanii pamoja na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kama msanii nimekuja kujumuika na wasanii wenzangu. Okay, upo kwenye kategori ipi labda? Mimi sipo kwenye kategori yoyote. Mimi nimekuja kama mwalikwa. Kama mwalikwa labda. Mimi nimekuja kama mwalikwa kwa sababu tu wapo wenzangu ambao wameingiza kazi zao, Mungu amebariki, wamefikia kwenye mchanganuo huu ambao kesho inakuwa kama ni final kombe uwanjani yani. Kwa hiyo lazima tasnia ni yetu. Tunapopewa mialiko kama hii, unajua tumezoea matukio kufanyika Dar es Salaam, lakini safari hii bodi pamoja wamekaa na serikali kwa ujumla, serikali kwa upande wa mjini Dar na serikali kwa upande huko kimzungumzia mkuu mkoa, umeona bwana, wakaona hapana, kwa nini tusifanye Mbeya na yenyewe ikapata burudani, umeona. Sasa tulipopata mialiko tumekuja, tuko wengi sana. Karibuni kesho unaweza kusema Dar kuna mtu kweli, kuna msanii kweli Dar. Maana yake tumekuja na treni ile bwana, tumeenjoy. Sijawahi kupita mimi, nimeona maandaki hatari yote hii ni serikali yangu pamoja na bodi yangu kwa ujumla kuhakikisha kwamba kweli tasnia sasa hivi inaamka, tofauti na miaka kadhaa ambapo ni kidogo kama tulisinzia. Sasa hizi tunaona serikali ya Mama Samia inavyopigana kuhakikisha kwamba vijana huku tulipojiajiri hatujakosea. Riski lazima ipatikane. Na unavyoambiwa serikali ya viwanda usifikiri lazima ijengwe jumba kubwa uende ukaombe ajira. No, ni namna ya kukaa sehemu ukapata ugali wako wa kila siku. Kwa hiyo tasnia ya movie ni kiwanda ambacho kimeajiri vijana wengi, kimeajiri watu wengi wenye akili, wasomi. Kwa hiyo wanapofanya jambo lazima tushirikiane. Kwa hiyo namna ya kushirikiana hivi Mbeya kuwa na watu wengi hivi wasanii ni kwa sababu ya kutaka kukuza zaidi sanaa yetu. Of course mimi tangia nasoma hivyo nazidi kukuona kwenye tasnia hizi. Kipi kilikupelekea mpaka ukaingia kwenye hizi tasnia za filamu? Tasnia ya filamu kwa kipindi kile ilikuwa ni namna unavyoishi na watu. Mimi mjomba wangu ni Mtanga lile. Nilikuwa na masiara toka shule. Katika masiara yale baada ya kumaliza shule ndio Mtanga akasema, kwa nini usiingie huko? Kwa sababu mimi fani yangu ni soka. Mimi ni mcheza mpira wa miguu toka enzi hizo, shule ya msingi, sekondari na ligi pia nimecheza ligi kuu Zanzibar. Unaweza kuniuliza kwa nini usikuendelea na mpira? Maana sasa hizi mpira sichezi kama zamani. Yaani nilipotoka ligi kuu Zanzibar kuja Dar es Salaam nilikuwa nataka Yanga ama Simba. Nilivyofeli kwenye majaribio, unajua familia zetu za kimaskini hizi, mambo ya mipira unajua sometime au kibongobongo tusikatae, iko hivyo. Mara nyingi watu waangalia una uwezo gani, mara nyingi watu wanaangalia tunasema mtu wakati. Sasa familia zetu hizi si wengine amnaga mtu wakati, umeona. Kwa hiyo majaribio yote mimi nikafeli, nilikuwa nataka Yanga au Simba. Nilipofeli nikasusa, nikarudi home, nikatulia, nikana discuss sasa nitafanya nini. Wakati huo pia nacheza show, ni dancer mimi. Na upata muziki wako na uelewa sana. Wakati huko na mwaga uno. Na uno mimi na mwaga la ba. Naliona. Na ni kipindi kile nilikuwa nacheza nalipo 5000, maisha ndio hivyo. Basi nikanajiuliza, nibaki kwenye mpira ama niende kwenye show. Wakati najiuliza nilishafanyaga sana zamani, nikaacha mwaka 2000. Nilivorudi sasa mwaka 2009 mimi mwanangu sana
ambao ukituangalia utafikiri ni mtu na baba yake au mtu na mdogo wake, ni Dude. Kwa hiyo nilivorudi nikamwambia mwanangu, bwana mimi nimerudi niko hapa, yani sijui nafanya nini. Basi Dude akaniambia nitakupigia. Kweli baada ya mwezi akanipigia, ndo Bongo Dar es Salaam. Akaja akanielezea mambo ya Bongo Dar es Salaam, nikakubali. Ndipo pale mwangaza ulipotokea wa mimi kuwa mwigizaji pase. Lakini Mungu alisaidia, nilisomea. Yani sasa hizi tukija kuwekeana vyeti mezani, nina cheti mimi, sio magumashi. Sio ujanja. Ukia hapa nilipofikia. Lakini sasa ndio Bongo unajua tena kwenye mambo ya maslahi ndwana, kwenye kulipana, tukaachana na Bongo Dar es Salaam. Ikawa tunafanya nini? Unajua kundi mara nyingi likitengana, maana yake unatakiwa sasa uwe na uwezo mwingine, yani namna gani unatafuta tena kazi sehemu nyingine, si unajua. Kwa hiyo ikawa kwenye kutafuta ikatokea zari au bahati mbaya tuseme, mabomu ya Gongo la Mboto. Yale mabomu ya Gongo la Mboto yale, Watanzania wenzetu wakawa wameondoka, lakini tunafanyaje kwa walobakia sasa, kwa sababu Watanzania ni wetu kwa pamoja na sisi ni Watanzania ndio wananunua kazi zetu, wanaangalia kazi zetu. Tukajadiliana tu Bongo Flava, Bongo Movie, tufanye kitu ile mradi kuwapa pole wafiwa ama kuwapa pole wa Tanzania. Basi wakati huo kuna Bongo Flava, Bongo Movie hiyo jina halipo. Unajua watu wanaliita tu, hawajui limetokeaga wapi. Kwa hiyo wakati tumekaa kwenye chombo kimoja huko cha TV, wataalamu akapiga maneno, sasa itakuwaje Bongo Flava na nini? Bongo Flava na waigizaji haijakaa. Bongo Flava na jeza filamu haijakaa. Ndio likatokea. Wataalamu akili zimepambana, akina Mruge, akina Marem tena akina Baba, akina nani, akina Jimafufu, akina Ray, likapatikana jina linaitwa Bongo. Yes, Flava Bongo Movie. Sasa mimi mpaka leo nacheza mpira, lakini sichezi kama ile zamani, kwa sababu unajua sizingatii sana mazoezi, kwa sababu unajua mazoezi ya ligi ukiwa huko kwenye kazi, na mazoezi ambayo unafanya sasa hivi ni mazoezi tu ile mradi nitoe homa. Basi bado niko vizuri. Kwa hiyo kwenye ile timu ya Bongo Movie ile, kumbuka Bongo Movie sio wachezaji magumashi, akina JB ndo wachezaji, akina Ray. Sasa ukiangalia sio kwamba hawakuwahi kucheza, walishawahi kucheza enzi zao, lakini sasa lazima wapate msaada. Wakati huo Ray, JB, wakubwa wote kina Kanumba wananiona tu, lakini hatuna ushikaji. Mungu saidia, Dude akamwambia bwana, yule mwanangu mimi anajua mpira, tena anajua sana, yani ndio anatengeneza sasa hiyo timu. Basi nikaenda leaders pale, watu wakakubali mazoezi na atatusaidia fresh. Kweli siku ya mechi nikasaidia, japokuwa tulifungwa ile mechi bana, goli 2-1 nadhani ile mechi. Basi baada ya pale sasa, kumbuka Bongo na Dar es Salaam imekufa, alafu pale ndio wasanii wote wako pale. Kwa hiyo mimi ndoto yangu sio kucheza mpira, nimekuja pale nishaingia, maana ilikuwa hiyo Bongo Movie, lakini ni master tupo uingia hapo mwenzangu na mimi. Sasa mpira umeisha, najiuliza naishije pale, maana yake mtaendelea kuwepo au ndio inakufa hiyo Bongo Movie? Mungu saidia, watu wakasema Bongo Movie tumependa mazoezi na nini tu tunaendelea. Kwa hiyo kaa ipo pale ile Bongo Movie, tukaiita Bongo Movie Club. Sasa Dude akazinguana na kina Ray, akazinguana nao maneno, unajua tena utu uzima tena, akakaa pembeni. Kukaa pembeni, swali linakuja, mimi nitaondoka na Dude au nitabaki pale? Sasa mimi nikapiga hesabu, Dude Bongo nisema kushakufa, nikana yeye kuntafeli huko, nikaona nabaki na kina Ray. Maana kilio, lakini nabaki na kina Ray sio shikaji, maana yake mimi nabaki pale kwa sababu ya mpira tu unajua. Lakini nikasema poa, nimekaa pale. Mungu sasman, mimi ni mtu happy sana, nikishapiga vitu vyangu mwenyewe, nikisha enjoy tu, mekaa uboreki ukiwa na mimi. Ray ana jicho sana la kuona, director mzuri sana jamaa. Siku moja akaniambia, jamaa kama ana vitu, unajua tumekaa hivi akina Ray kana watu kibao udogo kama na vitu, unajua Ray anakaa hivi vile, nikinywa nikicheka na stuka na nikacheka hivi, kupa huyu bwana. Afu jamaa nikifunga goli nini zile ninavyocheza siku napigiwa simu na Johari, vipi kupa uko wapi? Niko leaders. Kumbe Ray ndo alimwagiza mpigie simu Kupa, naitwa ofisini kwa mara ya kwanza, naenda RJ, kipindi RJ kweli so mchezo naenda RJ, mimi napewa script
Sikuamini macho yangu bana, nikaenda pembeni nikapiga sana dua, unaambiwa nikafanikiwa kushuti hiyo movie. Mpaka leo naikumbuka, ndio the Shell. Ndo movie ya kwanza kwenye kampuni kubwa mimi na shuti. Toka pale ndo mwanzo wa mimi kufikia hapa. Mungu saidia, kazi nikafanya vizuri kweli, kanitangaza. Bahati nzuri yeye akanikubali sana, nikafanya, akampigia simu Kanumba, akamwambia dogo anajua sana. Kwa hiyo nikawa napiga kwa Kanumba, kwa Ray, kwa JB, kwa Cloud. Ni msanii ambaye nimefanya kazi karibuni na maproducer wote wa zamani, achana na sasa hivi, wa zamani karibuni wote. Yote ni kwa sababu gani? Ni Mungu tu na bahati, labda na uwezo, nikajikuta nafanya kazi makampuni yote mpaka leo hii nimo kwenye game. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Okay, una mchango gani kwenye hii industry ya film? Mchango nilikuwa nao ni kama hivi, kukaa na vijana. Mimi ni mtu ambaye natembelea sana makundi, kwenye watu wenye makundi yao, kama sio makundi yani unajua watu wengi wanataka kuingia kwenye game. Sasa hivi Dar es Salaam vikundi sio sana kama zamani, kwa sababu maisha yamebadilika. Zamani kwa tunaenda kwenye mazoezini na huyu tunajitafutia, kula tunajitafutia. Sasa hivi kama wewe ndio mwenye kundi, ukiweka kundi, maana yake watu wanatakiwa walipe. Umeona, wajua wanakula, wajua wanapata nauli. Sasa inategemea wapo watu wanaweza kufanya hivyo, maana yake hakuna. Kwa hiyo kuna yale makampuni wanataka wasanii kwa sababu wana kitu fulani. Kwa hiyo unakuta tunaitwa, tunaenda, tunawapa vitu, tunawasaidia kwenye mikoa huko napoenda, lazima nifanye hivyo. Kwa hiyo yote ni kwa sababu ya kusaidia wenzangu na wao watimize malengo yao. Umeona bwana, kwa sababu kila mtu ana target yake kwenye kitu, na mimi najua nilipotokea, tabu niliyoipata, yani Mungu alivyonisimamia mpaka hapa nilipofikia, na mimi nimeshikwa. Sio kwamba nilienda tu